Neno James Agri Bobo Rengoka Governor Masia Yaroge Ejo Morua Korengoka Omiya Lwet Kibaluka Aya Mheshimiwa Orengo, if you allow me, kwa sababu Jared Okello aliongea kwa niaba ya wabunge na bunge, wabunge huwa wana represent sisi katika national government. Sasa mimi kwa niaba ya serikali ya ugatuzi ya Kisumu chini ya Professor Peter Anyang' Nyong'o, the political wing ya serikali ya ugatuzi ya Kisumu, anorengo kikwa wacho kigonge ganya wacho kana deputy governor kunya wacho, tunasema hivi ya kwamba tarehe saba kuanzia boda yetu na Kericho, under the permission of James Agri Bobo Rengo hapa.